you do not want to support me, leave me alone. Ngwe ngwe. Oh, tafadhali kuja pole pole my friend Uhuru Kenyatta. Ngwe ngwe ngwe. Nakuomba kwa heshima rafiki yangu. Piga story yako, uza sera zako. Soya hiyo sauti. Habari Asla. Habari survivor. Yaani mkuu unaniita hivyo na mimi ndo nimekuwa tu rafiki yako kwa hii safari yako ya urais. Rafiki yangu wewe. What? Tuendelee. Ni nini mnaulizana na unye? Na amekuwa mkora, amekuwa mjanja. Hai? Amekuwa mjanja kivipi? He don't pay tax. Uongo, danganya. Hii, sijui hii, sijui hii. We mkuu mbona utaki kulipa tax lakini? Pesa iliibiwa. Nigga, you lying. So, William, utafanya nini na amekata kulipa? So, tunampangia. Ngoja. Wamesema ongeza volume. Unampangia. Unamplania nini? Aende afanye kazi ingine. William kuwa serious, unampea kazi na hataki kulipa tax. Hata kuchoma makani kazi. Shindwe na mu, shaitani mu. Mambo ndio hii. Hii kesi yenu naona tutupeleke matakome. I don't know why you are thinking like this. We, CJ. Yes, right? Last week yote umekuwa api nonona Kenya inachomeka. Hey, I'll come look at this. I think last week I was dead. What are you saying, man? What are you saying? Alafu unyesu ulisema ukitoka ikulu taniachile gari yako. Na kuna mwingine ameishika huko. Lakini si tulikuwa tumekubaliana. Hii. Hata kama tulikuwa tumekubaliana. Hey! I die. Komanda, imagine unye ameniruka hivyo story ya gari. Hata ni gari ya manituku tukumuko nasa. Kuna gari ya kuata ya kupatiana. Kiburi tu. Kiburi. Nigga, wool up, wool up, wool up, just wool up. Unajua nafika mahali na stama. Eh, oya, nani?